kikubwa, unajua ukubwa wa Harmonize, mipango ya Harmonize na endorsement ambazo amepata Harmonize, hata ingekuwa binadamu yote lazima utogope, hasa mwenye sekta ambao mpo mnalingana, lazima uogope. Hata ingekuwa mimi, lazima ningekuwa na dukuduku na wivu, binadamu mmoja, lakini ukiwa na hofu ya Mungu, ule wivu utauacha, utampongeza. Kwa hiyo endorsement ambazo Harmonize alikuwa amezipata, endorsement ambazo Konde Gang wamezipata, lakini mipango ya Konde Gang pamoja na Harmonize ilikuwa ni mikubwa mno, ambayo baadhi ya lebo zilikuwa haziwezi kuhimili, baadhi ya lebo ambazo zilikuwa haziko tayari kwenye kufanya competition na wao, wakaona njia pekee ni wao kumdestroy psychologically. Lakini baada ya kutumia ujanja wao, walikuwa kutumia hofu ya kumdhurudisha nyuma ili waweze kufanikiwa, wakaona wakaangukia pua. Kwa nini waliangukia pua? Baada ya kumuaffect Harmonize na Konde Gang kwa ujumla psychological, wakajikuta hawamuaffect yeye, bali wanazidi kumuumiza mama na mtoto badala ya kumuumiza Harmonize. Kwa hiyo nikwambie tu, kitu kinachoendelea ni wivu. Binadamu ukiwa na wivu, ukiwa una hofu ya Mungu, lazima utafanya vitu vya kipumbavu. Kwa sababu hili ni kundi tu, ni genge na lebo ya watu wamekaa wamekusanyana. Bwana wewe tunakutumia, hebu push hichi, tumdisori, tumtoe kwenye line, tumtoe kwenye njia, tubaki sisi. Lakini njia uzozitumia wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Tukubali tukatae. Kwa sasa hivi ni wakati wa Konde Gang, sasa hivi ni wakati wa Harmonize. Ili liko wazi, kuna vitu hatutatumie nguvu. Kila kitu kina, wanasema mzungu anasema everything start and have a limit. Kila kitu kinaanza lakini kina mwisho wake. Kwa hiyo wakubali kuwa sasa hivi ukisema lebo utazizungumza lebo mbili kubwa, King's Music na Konde Gang, ambayo King's Music inabeba hadhi ya Tanzania, uzalendo wa Tanzania, Konde Gang endorsement, mziki wenye kuelimisha. Nani alikuwa anamtazama? Nani ambaye kati yenu alikuwa anamtazama Angela kama mtu ambaye alikuwa amekata tamaa? Wote tulikuwa tunamtazama hivyo. Nauliza nani hapa mwezi kusema, lakini wote tulikuwa tunamtazama Angela ni mtu ambaye amekata tamaa, hahitajiki kwa jamii. Ndio maana halisi ya lebo inamchukua mtu ambaye mwenye uhitaji. Huwezi kumchukua mtu ambaye anaweza kula, anaweza kulala, anaweza kuingia studio akasema mimi namsaidia huyo. Lakini angalia Konde Gang kwa ujumla wake, walimfuata mtu ambaye mwenye uhitaji. Kwanza alikuwa hawana muonekano, lakini alikuwa na matatizo ya kiafya. Wakasema tunakuchukua wewe na tunafanya endorsement kwako. Hakuna lebo ambayo ingeweza kufurahia hiko kitu. Hakuna lebo hata moja ingeweza kufurahia hicho kitu. Wametoa album hazifiki hata mburahati. Njia pekee ya kufanya ni kubadilisha upepo, kumpoteza kwenye leli Harmonize. Lakini niwaambie, katika wasanii ambao nikitaja watatu wenye hofu ya Mungu, Harmonize yupo. Alimtanguliza Mungu, na ndio maana umeona hili limepita na bado yuko strong. Na wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Yajayo unafurahisha.